Sekre. Bakın ya sana Sekre verin bir şekilde maliyeyim. Çok hem şekilde geçiyorum. Bu... Şans gerçek değil. Şans gerçek değil. Every day. Niyambe nyumbangu ipotayo sikuwa mashimo. Hii mambo mzuri imekuja juzi. Na ikuje leo kwako pia. Victor na bibi yako kuja mkaa mmoja mbele mwingine nyuma. Nimesema hiki kitu ni Yesu anakuja. Sasa kama usisi anakuja kwa nani? Sasa utashonda kwa. Sasa una umezoea kuniona. Una tuta kuniona. Yeah. Hadi sio mimi mwanae. Sonda. Upure mama tena. Hizi mbili pekee usisi na hapo. Nilisema watu watatu, nataka sasa nisikie kuimba hata good story na courage testimonies. Na hii sanitizer inunuliwa Starbucks ni maua yake. Hapo na sanitizer kama flower, Starbucks. Nika na sanitizer kama maua. Praise God. Amen. Kuna mtu wa shumi kwanza kufata mama patience. Kuja, nimesema kuja sana. Thank you. Kwa shangilia sana.